Pigo kubwa kwa mahakama sasa hivi, huku Ruto akipata ushindi huu mkali leo baada ya Wakenya kuvamia nje ya mahakama kuzuia majaji kusitisha mpango wa nyumba za bei nafuu za Ruto. Muda mfupi baada ya Nation Media Group kuripoti kuwa Rais William Ruto amewaagiza wabunge wake katika mabunge yote mawili kujiandaa kutetea miradi yake ya urithi ambayo huenda ikaporomoka kutokana na maamuzi ya hivi majuzi ya mahakama. The Star Digital ilisambaza kanda ya video iliyosambaa kwa njia ya mtandao. Video hiyo ilinasa waandamanaji wenye hasira wakikabiliana na polisi nje ya mahakama ya Milimani wakielezea kutoridhishwa kwao na uamuzi wa hivi punde wa ushuru wa makazi. Katika video hiyo, mwandamanaji mmoja anatoa sauti ya kufadhaika akisema kuwa Wakenya wamechoshwa na maamuzi ya mahakama ambayo yamesababisha hasara ya kazi katika mradi wa nyumba za affordable housing. Wanasema kuwa vijana wengi wa Nairobi wamepata kazi za chini na kusababisha viwango vya uhalifu kupungua. Wakati huo huo, ripoti zinaonyesha kuwa marekebisho ya ushuru wa nyumba yako katika hatua za juu na hivi karibuni yanaweza kuwasilishwa kwenye mabaraza ya bunge. Haya yanajiri dhidi ya hali ya wasiwasi inayoongezeka kuhusu hatma ya miradi ya urithi wa Rais Ruto na changamoto zinazoendelea zinazokabili mpango wa nyumba nafuu. Video na maandamano yanayosambazwa sana yanaangazia kutoridhika kwa umma na maamuzi ya hivi majuzi ya kisheria na athari zake kwa miradi muhimu ya kitaifa. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachojiri. Ila usisahau kusubscribe kwa channel hii. Shukran kwa kutazama.